Kujapa kwao, pakarano jino jile jile. Chitete jile jile. Chitete jile jile. Chitete jile jile jile. Na mbomu wa kariano piken. Na wana nengwa unga mkono. Ngoma jari hiro. Hata na jino jile. Vango mani mpaka yele kujapa kataru kwa rakala. Munga doanya rikili mungu mawenye uli. Ye bulungutu bulungutu jile. Mwanya mpika nile kwanza kidogo. Ana mwanya ngoma jari hiro jila. Mwanya wene uli ate katachunu. Ala, ala niva. Anje mwae wewe uli akutikata chini wewe yoju la yuko ngoju mwaka akajiwile mbwana akete akete bwana wewe atani wewe wewe makando wewe atali makani mwa kariano mukwadi mwanje umwalanda nyina kete aka anje umwalanda nyina kete kama ni bebal ngapo kwa kwa ikake bwana mwa yobishi rwele la kwaja paka cheku lobaje yali unungura kera sikwa yana kariano wa makani tinigele bwana wewe yani nebebele na jenu banati mire ngomba robe babutaga yani mirogore kwake akwa landa nya a narinjwe wetu
Hello, you need a tita. I'm going to come out rigid. Where will an intuition come out rigid? Chin to visit to when my chin to be. But I'm not going to go to the Kakala. I'm not going to go to the Kakala. Wewe botela kwa leko. Botela leo. Na yarala. Ngoma, mpaka mwenye kwaona lino kovoka lino mwenye. Yano nyene yaili. Dano. Bana chadeti ya. Kwa hiyo papa hapo ngone liwa liko ambako imalila papa. Gari kando. Ngoya malishile twende jamani. Kweli. I'm going to go to the house.